vijana wa kike na wa kiume ambao wamekuja hapa leo, ambao wamejitoa muhanga kwa ajili ya mustakabali wao. Vijana ambao wameujaza ukumbi huu, vijana ambao wamekuja kutoka Madare, kutoka Kangemi, kutoka Kibera na Kayole, wamekuja kwa mguu bila ya kulipwa chochote, ili waje watumbuize watu wengine kutokana na vipeni vipeni kidogo ambavyo wamepatiwa. Naweza kuambia bila malipo kwamba kile ambacho nimekishuhudia hivi leo yapasa kiendelee kila mara. Kile nilichokiona leo kinapasa kuendelea hata baada tarehe 9 Agosti. Tutakapoichukua serikali, tutakuwa tumerithi madeni makubwa sana. Je, hampasi kuambiwa? Na hampasi kuambiwa ukweli leo? Some people are saying that in wengine wanasema kwamba baada ya siku 100 watafanya hili na watafanya lile. Sisi tunarithi matatizo, tunarithi muflis, tunarithi janga la kifedha. Wala la raha halipaswi kuwepo. Tujitathmini, tunarithi serikali gani? Tunarithi uchumi uliofilisika. Na kwa siku 100 za kwanza, na sio siku 100, siku 500, ama niseme miezi 6, ama niseme labda mwaka mmoja. Tutalazimika kufanya kazi kwa bidii. Tutalazimika kufanya kazi kwa bidii sana. Utakuwa wakati wa kulia. Hautakuwa wakati wa kupiga vigelegele. Tutakuwa tunajiuliza tunaelekea wapi. Je, tuendelee kukopa ama tujitolee kuwa na kile tulicho nacho? Mimi mwenyewe nitajitolea kutoa dhahabu yangu, ile ambayo binti yangu alinunulia wakati alipofaulu mtihani wake, iyeyushwe mahali kurekebisha majanga ya nchi hii kwa mwaka wa kwanza tukiangoa hayo. Pia tutaangalia idara ya mahakama na kujiuliza kwa nini sheria tulizonazo zilitungwa na nani aliyezitunga na kwa sababu gani. Je, sheria hizi zilitungwa kwa ajili ya kuwakandamiza maskini wabaki katika hali ya uchochole, au zilitengewa matajiri kuadhibu vijana ambao hawana ajira na hawana pa kwenda, ambao wakiona bangi wanavuta kwa ajili ya kupunguza jazba na matokeo yake ni kupigwa na kutupwa gerezani? Je, hivyo ndivyo tunavyotaka kwa idara za mahakama, ama tunataka tuwe na mfumo mpya wa mahakama ambao watu wanaweza kutangamana nao ili tuwe na natija nzuri ya mahakama? Kwani lazima tukumbatie sheria za kikoloni zinazoendelea kutuumiza? Na tunaambiwa hizi ndizo sheria tunazotakiwa kuzifuata. Ni sheria za nani hizi? Ni lazima tuanzishe sheria za kisabaltia, sheria za watu. Na njia pekee ambayo tunaweza kuanzisha sheria hizo za watu ni kusimamisha katiba, kusimamisha baadhi ya vipengee vya katiba hiyo. Naposema kusimamisha katiba, watu wa kwanza watakao nishambulia ni wale wenye kuvaa suti na tai, watu ambao wanadai walisoma, watu ambao wanaitaki ni kwa kedi kwamba sheria yapasa kuwa sheria. Tufuate sheria, tunafuata sheria. Sheria ambayo tukifuata namna hiyo tunaungua. Ukwenda nchi nyingine unaambiwa hapana, na tuwe na njia mbadala ya kutatua mizozo. Ili mtu akiiba kuku wa mtu tujue ni kwa nini aliiba kuku huyo. Pengine alikuwa na njaa ndio achinjie watoto wake wale waishi. Ama unashikwa na polisi na huwezi kuulizwa kwa nini umeiba. Je, tunaweza kumuita mwenye kuku na kumwambia nitizame machoni, kama wewe una njaa kama huyu na watoto wako walikuwa wanalala njaa, na pengine ana mke ambaye kajifungua na hana kitu chakula ili amkimu mwanawe, na pengine aliogopa akikuomba huenda ungemfukuza, ungefanya jambo hili kweli? Tunahitaji mapatano kwa kila ngazi ya maisha. Tunahitaji kujadiliana. Tunahitaji sheria ambazo zinaimarisha mahusiano kwa watu. Hatuhitaji kumuita polisi wala chifu. Mtoto mmoja alikuja kwangu hivi majuzi akaniambia, baba, na kuomba unisikize. Nikamuuliza kunani?
akasema, nimepita mtihani wangu, mamangu mwokaji wa changaa, siwezi kwenda shule kwa sababu changaa ya jana ambayo ilikuwa ipelekwe Marachi, Busia. Chief alikuja kaimwaga, kwa hiyo sina pesa za kwenda shule. Je, utafanya nini kwa mtoto kama huyu? Mabibi na mabwana, utafanya nini kwa mtoto kama huyu? Utafanya nini kwa chifu kama huyo anayekuja na kumwaga changaa, kumnyima fursa ya kusoma mtoto kama huyu? Nijibuni. Utafanyaje ukienda nyumbani na kukuta kitu kidogo sana kimesababisha mtu kukamatwa na kunyimwa uhuru wake wa maisha? Nilichofanya kwa huyo mtoto, nilisema, mwanangu, kupeleka shule. Na msaidizi wangu huyu hapa, Wambua, hebu simama. Huyo ndiye mtu ambaye ananipa mwongozo wa kila kitu ninachofanya. Nilimwambia, hakikisha mtoto huyo analipiwa karo mwaka mzima. Pamoja na hayo, tutakimu mahitaji yake mengine. Na ninavyozungumza, kuna kijana mmoja wa Kimasai ndani ya ukumbi huu. Yuko wapi Mchoko? Kijana huyo nilikutana naye akiwa Starehe Boys. Soksi zake zilikuwa zimetoboka. Tulikuwa YWCA. Akaja kwangu, akanambia, mimi yatima, ndio maana niko Starehe. Mimi nilikuwa najua Starehe ni ya wanafunzi werevu. Sikujua kama ni ya mayatima. Nikagundua soksi zake zimetoboka. Nikasema, hawajakupa sare za shule? Akajibu, hapana, mengine ni yake. Tayari ana shahada ya biashara kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya kwa msaada wetu. Lakini je, tuna haja ya kuiambia dunia nzima kuhusu haya machache tunayowafanya? Ni lazima tujinaki tumefanya hili na lile. Hapo ndipo tunapokosea katika mustakabali wa siasa za nchi hii. Wanafanya kitu kidogo, wanataka kamera ziwafate ili waonekane wanafanya kile wanachostahili kukifanya. Sasa kabla sijaendelea, tuzingatie hilo kwa makini sana. Manifesto yetu, nitaanza kwa kusema jambo la kwanza. Sijui kama mnanisikia, kama unaweza kuona au kama macho yako yanaweza kuona hayo maandishi ukutani. Manifesto ya kwanza inasema, tutahalalisha bangi. Lakini ningependa Dr. Wada awe hapa karibu yangu. Nipo karibu. Kwa sababu huyu ni thibati ya mambo ambayo nchi hii imekataa kufuata. Mtu huyu hivi majuzi amemshauri rais mmoja wa nchi jirani aanze kukuza bangi, na akaanza kuikuza, na ambaye sitomtaja. Profesa, kama nikikosea niguse, nitaondoka, ushike usukani. Kwa sababu ya muda nitaenda haraka haraka. Kwanza kabisa, ekari moja ya bangi inaweza kukuletea dola 1078 ama shilingi milioni 8 kwa mvuno mmoja. Mvuno mmoja tu unachukua takriban miezi 6. Sasa ukiwa na mivuno miwili, hiyo ni shilingi milioni 16. Lakini kuna kukatwa kodi ambayo serikali inahitaji kwa ajili ya pato lake, ili iendelee kutekeleza majukumu yake. Kaunti ya Nyeri kwa ujumla ina ekari 1583. Inamaanisha tukipanda bangi Nyeri, wakazi wa Nyeri watapata dola bilioni 45 ama trilioni 4.6 kwa kila vuno. Kenya hivi leo inadaiwa na China. Deni la sasa lililopo dola trilioni 10. Mengine unaweza kujazia. Kumefanyikaje? Hapo ndipo tulipo. Nambari moja iko wapi tafadhali? Nambari moja. Nilidhani tunaanza na nambari moja. Ndio. Kenya today. Na kwa sababu bangi inavunwa mara mbili kwa mwaka, inamaanisha wakazi wa Nyeri watapata dola bilioni 92 ama trilioni 9.2 kila mwaka. Hii inamaanisha tukipanda bangi kwa uuzaji katika nchi za nje, Nyeri kwa mwaka mmoja itapata kima sawia na pato la taifa la Ethiopia. Kama tukipanda bangi Nyeri peke yake, kama unavyoona, kila Mkenya anaweza kupata hundi ya hisa ya shilingi 200,000 kwa kila mwaka kwa uuzaji wa bangi kutoka Nyeri peke yake. Hiyo inamaanisha
tutafurahia sana kuwa na kiwango kama hicho kutoka kaunti moja tu. Semeni haleluya. Kila mtu atakuwa anafanya nini? Ana pesa yake. Kutakuwa na bodaboda wa nini? Utoza miraa? Si miraa ikitoka una export na una pesa nyingine extra. Utakaa kwako ama hutakaa kwako? Utajenga nyumba ya mabati au ya tiles? Tuendele. Tukipanda Bangi, Nyeri peke yake itajenga reli tatu za express kwa kila county nchini Kenya. Tukipanda Bangi, Nyeri county peke yake kwa muda wa miaka miwili, Kenya inaweza ikanunua Bill Gates na Microsoft. Mwaka uliopita peke yake, Canada katika eka 1075 pekee ilivuna dola za Kimarekani bilioni 486. Na unaona drone zote zinazopeperushwa huku na kule zimetengezwa na fiber inayotoka kwenye hemp. Ukiangalia Canada mwaka huu wameunda ndege ya kwanza inayotokana na hemp inayotokana na Bangi. Kama hiyo ndege ingetua hapa Kenya leo kuchukua abiria kwa sababu ya sheria za kimataifa, Kenya ingekuwa na uwezo wa kisheria kwenda kuikagua malighafi iliyoundiwa. Tuache mchezo. Tuache kupewa ahadi mbovu ambazo haziwezi kutekelezeka. Tuna jawabu. Na tafadhali niache nimalize. Wajua mimi nilienda shule pole pole. Kuna nukta hapo hapo chini. Lakini tuendelee. Ndio. Tukipanda Bangi Nyeri peke yake, Kenya itakuwa na 10% ya jumla ya hazina ya kifedha ya IMF. Kwa ufupi, hatutahitajika kukopa hata ndururu ya mtu katika siku zijazo. Na Kenya itakuwa nchi tajiri zaidi duniani. Eneo la Mlima Kenya lilifanywa kuwa tajiri kwa mazao mawili ambayo ni chai na kahawa. Kwa ukweli, hapo ndipo Wakikuyu walipopata msingi wao wa kiuchumi mnamo mwaka 1923 walipokubaliwa kupanda majani chai na kahawa. Kabla ya mwaka 1923 ilikuwa kinyume cha sheria kwa Mkenya yoyote kukuza mimea hiyo miwili. Bangi ndio mmea wetu ujao wa kibiashara. Inamea kokote kule Mlima Kenya. Swali ni je, kwa nini tutake ruhusa ya kukuza Bangi kutoka kwa wazungu ambao tayari wameihalalisha? Na Kenya itakuwa nchi tajiri zaidi duniani. Eneo la Mlima Kenya lilifanywa kuwa tajiri kwa mazao mawili ambayo ni chai na kahawa. Kwa ukweli, hapo ndipo Wakikuyu walipopata msingi wao wa kiuchumi mnamo mwaka 1923 walipokubaliwa kupanda majani chai na kahawa. Kabla ya mwaka 1923 ilikuwa kinyume cha sheria kwa Mkenya yoyote kukuza mimea hiyo miwili. Bangi ndio mmea ujao wa kibiashara. Inamea kokote Mlima Kenya. Swali ni je, kwa nini tutake ruhusa ya kukuza Bangi kutoka kwa wazungu ambao tayari wameihalalisha huko kwao? Tuna sheria za adhabu. Sheria za adhabu ambazo zililazimishwa kuingia katika bunge la Kenya kupitia utoaji wa misaada ya kigeni na kada. Sheria tutawapatia mkopo. Unaona wengine wanaenda kucheza cheza hapo akisema I've now made the rule. I wish that was a mimic. Natamani kungekuwa na kibonzo hapa. Wameenda kujipumbaza huku wakiwatia gerezani wananchi kwa mambo ambayo si sawa, wakiwa na sheria za adhabu nchini ambazo zinaitoa nchi yetu kwenye mduara wa maadili mema. Ndio maana tunatakiwa tuwe na maadili na mshikamano. Hebu sema baada yangu, maadili mema na mshikamano. Maadili mema na mshikamano. Hicho ndicho chama cha Roots kwako. Lakini kwa wengine, narudia baada yangu, mshikamano na ukosefu wa maadili. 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 Hivyo ndivyo
unavyoona. Na hivyo ndivyo vinavyotambulisha wapinzani wetu. Kwa sababu wako katika mshikamano wa ukosefu wa maadili. Wanatuambia uongo, ahadi za uongo. Hawatuambii jinsi. Basi sisi tunawaambia jinsi. Na huo ndio ukweli. Inamchukua mtu, inamchukua kama daktari hapa ambaye kwanza alianzisha harakati hizi, alikuwa katika Senate mara mbili na kufurushwa kwa sababu ya kampuni za kuuza dawa ambazo ninazipinga, ambazo zinatengeneza dawa zina kile kinachoitwa ujuzi wa kupiga upatu. Wanaposikia kuwa Kenya inataka kuhalalisha bangi, wanawaita mawaziri husika. Mnaweza kuja kwa mazungumzo Uingereza. Unawapata wana account huko Singapore. Huko Singapore, na ninajua nani ana pesa huko Singapore na Dubai. Singapore, bora tu ulipe kodi ya pesa unazopeleka huko, inakuwa halali. Wanaotakatisha pesa pia tunawajua. Pesa zinazopelekwa Singapore wanalipa 15%, kisha wanazileta kupitia Dubai hadi humu nchini. Baadhi yao hao wapinzani, ngoja niwaambie hili. Kwa sababu ninaofahamu, wanazo kampuni za kutakatisha pesa huko Dubai. Wakati wa kunyonga watu ukifika, mimi nitawanyonga hao watu wakati sheria za kunyonga zitakapokuwepo. Tunataka kila mtu atuambie, hata mimi nikiwemo, ni pesa ngapi uko nayo? Hizi nyumba unaishi ulitoa wapi? Hii magari yote uko nayo ulitoa wapi? Hawa watoto wako kila wakati wakiwa wagonjwa wanaenda ngambo, unawapeleka namna gani? Huu uongo unatudanganya kila siku, utatudanganya kwa nini? Ni maamuzi yenu nyinyi kuuliza. Ni nafasi yangu ya unyenyekevu kwenu kutekeleza haki yenu ya kupiga kura. Kuilinda hiyo kura yenu kama alivyosema Bwana Kanyi. Bwana Kanyi ambaye mwamuona pale ni mwanasiasa wa kimataifa ambaye amefanya kazi katika shirika la NASA Marekani. Ni muuguzi mkuu, mnyenyekevu, na pengine ndio maana Justina alimchagua. Maana ukimwangalia Justina, umeona kama amechoka kwa uso, umeona kama amechapa. Si huyu mnaweza kumwamini na wasichana wenu? Jambo la pili, nyoka. Nyoka, hata Biblia inasema kwamba nyoka ambaye wanamuita shetani alikuwa mnyama mwerevu sana. Inaendelea kusema kwamba yeye ndiye aliyemdanganya Adam na Hawa. Na hiyo ni story yao, hatutaingilia kati, kwa sababu kunasemekana kwamba kulikuwa na matunda yalikuwa huko na watu wengine wakakasirika, ndio kwa maana ndio wakaanza kujiona uchi. Lakini aina ya nyoka ninayozungumzia ni ile nyoka mwenyewe wa kiasili. Hata mimi nikiwaonyesha hivi wanahabari, hii nyote mtaona majeraha ya chatu nilipokuwa mvulana mdogo, wakati aliponibana na kutaka kunimeza nilipokuwa kijana. Nashukuru sana bado niko hai. Nashukuru kwa Mungu bado niko hai. Kwa hiyo najua hatari za nyoka. Lakini habari nzuri kwa huyo nyoka ninayemzungumzia ni kwamba amebeba kitu ndani yake ambacho ni muhimu sana, ambacho kitatupa pesa, mabilioni ya pesa. Watu wachanuke tafadhali. Tumezoea ile lugha ambayo tunafundishwa kila siku for the last 50 lugha ambayo tumesikia tangu miaka 50 iliyopita, tukiambiwa kitu kama hiyo wengine wanakimbia, na wale bloggers wa yule mwingine, wale bloggers wa yule mwingine ambaye anachukua jina langu kuongea kwa niaba yangu. Endeleeni tu, lakini uongo wenu utabatilishwa wakati nitakapochukua urais wa nchi hii. Wengine wanajiita eti Professor Wajackoya kwa Facebook. Ile kizungu wanaandika haki ya Mungu, ukisoma unajijazia. Tutafuga nyoka. Je, naweza kurejelea mada yangu? Je, naweza kurudi kwa nyoka wangu? Tafadhali niruhusu niende jinsi nilivyo. Mimi ni professor.
Tutafuga nyoka kama tukifuga nyoka. Kila mfugaji wa nyoka wa sumu atapata takriban dola 6,000 ama 600,000 kwa sumu kidogo tu. Unanyonga nyonga nyoka kidogo kutoka na inatoka chui, kanaingia kwa chupa. Hako peke yake, peke yake, hako peke yake 600,000. Shilingi 600,000 unaweka kwa mfuko, unaiwacha inaendelea. Alafu inasemekana hapa ya kwamba kwa mfano mfugaji wa swira atatengeza dola 6,300 kutoka kwa sumu ya swira. Kama una black mamba ukatoa sumu yake utapata dola 5,300 kwa kila sumu. Ye, kama una nyoka watatu, nyoka watatu tu, na mtaonyeshwa jinsi ya kufuga nyoka, mtaonyeshwa jinsi ya kuwafuga, mtaonyeshwa kwa sababu serikali itawalipa pesa kutoka kwa bangi ili muweke muundo msingi thabiti. Hapa wewe mkuzaji bangi na unaweka mlinzi nyoka kwa ile bangi, ndio mtu asije kukuibia usiku. Alafu unavuna kutoka sehemu zote mbili. Je, hutofurahia? Ndio mtu asije kukuibia usiku. Kwa hivyo mabibi na mabwana, ninawaambia kwamba tuna utajiri humu nchini. Hatuna haja ya kuwategemea tena watu hawa. Ulimsikia Rasta akisema hapa, walizungumzia kitu kuhusu Patricia Lumumba. Walizungumzia kuhusu Haile Selassie. Walizungumza uhuru wa kujikomboa kutoka utumwani. Tunapojitizama sisi wenyewe na kujiuliza maswali, hadi lini tutakuwa chini ya uongozi wa kiimla? Hadi lini tutabakia bila ajira? Hadi lini tutadanganywa? Kazi kwa vijana, alafu unapewa wheelbarrow na kijiko. Si umepewa hiyo, alafu unaambiwa eti bottoms up, ikienda juu na wheelbarrow. Na wewe umesoma kizungu, wewe umesoma kwa university, unaenda nyumbani unaambiwa eti sisi tutakupanga, eti kina boda boda, kina mama mama. Hatutakuwa na kina mama mboga katika serikali yetu. Kila mtu atakuwa anajitosheleza. Hatutakuwa na unafiki katika serikali yetu. Kila mtu atakuwa na ya kutosha. Hatutakuwa na uongo katika serikali yetu. Kila mtu atakuwa na yake. Kila mtu atakuwa na yake.